baba mwenye wake wasiopungua 12 na ni baba ambaye asiyepungua watoto wasiopungua 36. Mama yangu ambaye anaitwa Bi Mwanaisha, yeye ni mke wa 12 katika wake ambao wa Mzee Mpoto, nikiwa na maana kwamba ndio mke wa mwisho wa Mzee Mpoto. Na mimi Mrisho Mpoto ni mtoto wa mwisho katika wale watoto wote 36. Kwa hiyo unaweza kaona hapo kwamba mama yangu ni mke wa mwisho na mtoto ndio mimi wa mwisho. Kwa hiyo katika familia yetu watoto wote hao ni watoto 36, mimi mtoto 36. Mrisho Mpoto alizaliwa mkoani Songea, Tanzania, tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 1978, na kuhamia Dar es Salaam akiwa bado mdogo kabisa, akisomea shule ya msingi Ilala Boma na baadaye sekondari Mesak. Upekee wa Mrisho Mpoto katika jamii ya Ishio ni moja ya mambo ambayo inafanya awe na mafanikio na pia kuonekana kati ya wengi. Kwa kuongelea machache, mwaka 2002 Mrisho Mpoto alipata jiko na pia aliweka historia kwa kufunga harusi ya kihistoria, harusi ya Kitanzania ambayo iliweza kuandikwa na kuwekwa kwenye kumbukumbu kama moja ya harusi ya aina yake. Mimi ni baba mwenye watoto wawili. Na mtoto wa kwanza anaitwa Manju Mpoto na mtoto wa pili anaitwa Yasin Mpoto. Kwa hiyo nina mke na nilioa miaka hiyo. Na hapo ndo nakumbuka vizuri, nakumbuka, nafikiri watu wengi nakumbuka, jiwa watu wa media mnajua, nilikipindi hicho ndo harusi yangu, wanasema ilikuwa harusi ya ajabu Dar es Salaam, harusi ambayo ilikuwa kila kitu ni kinyume. Pale mtu mwenye majani kaja, ugali wa muogo, matembele, sijui kisamvu, watu kukaa kwenye mikeka chini, ugali wa mzunguko, unajua. Unakumbuka kipindi kitu na tulikuwa na ule ugali wa mzunguko ule, mnakaa watu mnanawafu mnakazu, afu mnaikwenda 1, 2, 3 mnaanza, eh? Bakuli moja ya mboga, watu walienjoy sana. Hata mimi mwenyewe nilienjoy, eh? Mimi sikukazi juu kwenye harusi kule high table, sisi mimi mwenyewe performer, kwenye harusi yangu mimi nimeperform. Kwa hiyo hakuna mwenye harusi pale kwamba okay umekuja kwa ajili yangu, lakini mi family unajua tumekaa chini story, basikeli za madafu. Zikuja basikeli kama 200 pale za madafu kutoka Kigamboni. Kwa hiyo mtu mwenye kinywaji anajisikia kiwa na kwenda nje anachonga dafu lake, maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni mtu nilikuwa mtu wa kwanza kwa ajili ya kukaribisha wageni pia, na ni mtu wa mwisho kufunga ukumbi kwa sababu wamekuja kwa ajili yangu, kwa nini nianze kuondoka? Kwa hiyo wao walikuwa watu wa mwisho kuondoka katika 10, nikafunga ukumbi wa watu, nikaulisha funguo, nikaondoka na mke wangu. Mpaka sasa maisha yanaenda. Mbali na kuwa mwanafamilia, pia Mpoto aliendelea kujishughulisha na mambo ya sanaa. Tukianza kuielezea sanaa ya Mrisho Mpoto, mnamo mwaka 1994 alijiingiza rasmi kwenye masuala ya sanaa. Mimi sanaa nimeanza nikiwa shule ya msingi. Nilikuwa nasoma shule ya msingi Boma. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho nafikiri kama nakumbuka, kulikuwa na tamasha moja kubwa sana lilikuwa linafanyika chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka hiyo, lilikuwa inaitwa tamasha la sanaa kwa watoto. Akiwa katika maonesho haya aliweza kuanza kujifunza masuala ya uigizaji. Na kama mwanafunzi alipata nafasi ya kushiriki, na ni haya maonyesho yaliyomfungulia ukurasa wa usanii kwa kumkutanisha na Mgunga Mnyenyerwa ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa bodi ya udhamini ya Parapanda Theatre Lab Trust. Mpoto ni zao la Parapanda. Ni zao la Parapanda kwa maana kwamba miongoni mwa wasanii ambao wamepita kwenye mikono ya Parapanda, yeye ni mmoja wapo. Na amekuwepo na Parapanda zaidi ya miaka 12 tuzungumze. Ni hapa mwaka jana tu labda ambapo amekuwa na uhuru wake kamili. Lakini ambaye bado anafanya kazi na Parapanda pale ambapo tunahitaji kufanya pamoja. Mrisho alijiunga na Parapanda mwaka 1995. Alikuwa darasa la sita katika shule ya msingi Boma. Kwa hiyo shule ya Boma ilikuwa ni moja ya shule ambazo zilichukua kwenye tamasha la watoto. Na katika tamasha lile pia Parapanda, japokuwa haikuwa shule ya msingi, lakini ilikuwa ni kikundi cha watoto. Kwa hiyo ilikuwa ina fursa ya kushiriki kwenye lile tamasha. Kwa hiyo watoto wa mwanzo kabisa waliweza kushiriki kwenye tamasha lile. Na Mrisho akiwa darasa la sita aliona
kikundi cha parapanda kikifanya onyesho, na walikuwa ni watoto wenzake kwa wakati ule. Kwa hiyo akavutiwa sana na akaja akanifuata sisi, akanifuata mimi na mwenzangu, akasema naomba na mimi nijiunge na kikundi hiki. Tukasema sawa, lakini alikuwa yanakaa mbali, alikuwa anakaa Ilala, na tulikuwa tuna uwezo wa kumwezesha labda nauli au anakuja kila siku kule chuoni. Na kwa sababu watoto wengi waliokuwa kwenye kikundi kile cha parapanda walikuwa natoka kwenye familia za wafanyakazi wa chuo kikuu. Kwa hiyo na watoto wanaotoka kwa walimu, na kuna watoto wanaotoka kwa wafanyakazi tu wa chuo kikuu, na wengine around pale kali nje kidogo, Msewe, Changanyikeni. Kwa hiyo ilikuwa vigumu sana kumkubali, tukasema utawezaje kuja kutoka kule. Alikuja na mwenzake ambaye mpaka leo bado yuko Amani Rukuu.